Hujambo mtazamaji, karibu katika makala hii maalum inayoangazia Jeshi la Magereza wilaya ya Korogwe kuadhimisha miaka 65 toka kuanzishwa kwake hapa nchini. Miaka ya huduma, huruma na kuokoa maisha. Mtayarishaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Maritini Mhina. Mtazamaji, miaka 65 ya Jeshi la Magereza Tanzania ni miaka iliyobeba historia ya utumishi, nidhamu na kulinda jamii. Lakini wilayani Korogwe, kumbukumbu ya miaka hiyo imechukua sura nyingine, sura ya huruma, sura ya kujitolea na zaidi sura ya kuokoa maisha. Katika hospitali ya halmashauri ya mji Korogwe Magunga, askari wa magereza kutoka gereza la Kwa Mgumi na lile la wilaya ya Korogwe wamefanya usafi, wametembelea watoto wagonjwa na hatimaye kuchangia damu. Mtazamaji, wao maadhimisho hayakuwa swala la sherehe, wamechagua kuyapeleka moja kwa moja kwa jamii. Hapa Magunga, hatua ya kwanza ilikuwa kuhakikisha mazingira ya hospitali yanakuwa safi na salama kwa wagonjwa, ndugu na watumishi. Mtazamaji, ni kazi ambayo kwa nje inaweza kuonekana ndogo, lakini kwa hospitali, mazingira safi ni sehemu ya huduma. Hapo ndipo ujumbe wa maadhimisho haya ulipoanzia. Tunatimiza miaka 65 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Kwanza nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa vipindi tofauti ameweza kulifanyia maboresho makubwa Jeshi la Magereza. Na nikimshukuru vile vile mkuu wangu wa jeshi CGP wetu Yoram Katungu, kwa kweli ametusaidia kutupa maelekezo makubwa na mahsusi ya kutuwezesha mpaka jeshi liko hapa lilipo. Kwa hiyo tupo hapa kama nilivyosema kuadhimisha miaka 65 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Tumejikita, tunafanya usafi hapa, lakini tutachangia damu na kufanya matendo mengine ya huruma, ambapo kuna mahali tumejipanga tutaenda pia kutoa misaada kwa ajili ya watoto yatima. Leo hii tumeamua kushirikiana gereza Kwa Mgumi na gereza Korogwe. Tumeamua kuadhimisha miaka 65 ya kuanzishwa Jeshi la Magereza tangu uhuru. Kwa hiyo leo tumejumuika magereza mawili kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu katika masuala yafuatayo. Tumefanya usafi katika hospitali ya Magunga na tumefanya zoezi la matendo ya huruma kutembelea wodi ya watoto wadogo. Pamoja na zoezi jingine litakalofuatia ni swala la uchangiaji wa damu. Jeshi la Magereza ni wadau muhimu sana katika masuala ya maendeleo. Tunajitahidi kushirikiana na wadau wenzetu katika kusaidia shughuli za kijamii. Kwa hiyo leo imetupasa kushirikiana na jamii ya hospitali kwa ajili ya kuwaona watoto waliozaliwa wakiwa na umri mdogo, na tumeamua kushirikiana na hii wodi ya wazazi kwa ajili ya kutoa msaada mbalimbali. Mtazamaji, kutoka katika usafi wa mazingira, safari yao ikaingia kwenye wodi ya watoto. Hapa ndipo sare za magereza zilikutana na mahitaji ya mtoto mgonjwa mwenye uhitaji. Kwa baadhi ya wazazi, siku ya kuwepo hospitali inaweza kuwa ndefu, na kwa mtoto anayehitaji uangalizi maalum, kila dakika ina maana. Askari hawakuja kama walinzi, wamekuja kama sehemu ya jamii, kusikiliza, wafariji na kuonesha wazazi kwamba katika kipindi hiki kigumu hawako peke yao. Upande wangu kwa kweli mimi nimefurahi sana.
ina mama ambao wana uhitaji mwingi sana. Sio kila mmoja ana uwezo wa ku-afford vitu vingine. Lakini mimi nasema asante sana, yaani nawashukuru sana, nina furaha sana. Yaani kitu kingine niseme Mungu awabariki. Yaani pale walipotoa Mungu akawazidishie pia, kwa sababu sio wote ambao wanaamua kuja hapa. Tuna taasisi nyingi tu, lakini mtu taasisi inapoamua kuja hapa ni jambo kwetu la heri sana, tunafurahi sana. Hapa tuko kwenye kitengo cha watoto ambao tunaitwa NICU. NICU ni neonatal intensive care, kwa watoto ambao ni wanakuja ambao ni kuanzia wana matatizo aina mbalimbali. Kwanza tunachukua watoto ambao ni premature, ambao wana uzito pungufu, wako tofauti hao watoto. Ambao nikisema uzito pungufu ni kwamba huyu mtoto inawezekana amezaliwa ametimia kabisa miezi 9, lakini uzito wake uko chini. Anaweza kutaka na kilo 1 na kilo 2, uzito uko chini. Lakini pia tunachukua premature ambao umri wao bado, maana mama kujifungua anatakiwa afikishe wiki 37. Sasa mwingine anajifungua chini ya wiki 37. Ndio tunawapokea. Na watoto wengine ambao wanazaliwa ametimia, umri wake uko sawa, lakini anazaliwa na matatizo mbalimbali. Kwa upande wa wodi ya watoto, ujumbe ni ule. Msaada wa jamii una nafasi katika safari ya mtoto kuelekea kupona. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Jeshi la Magereza nilipotoka kwa msaada ambao mnatuletea. Mara nyingi kwa kweli inasaidia watoto. Tunatoa vitu mbalimbali kwa watoto na wale wenye uhitaji. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanashindwa kutimiza malengo yao, kwa sababu wengi wanakuwa hawana. Kwa sisi kama taasisi, kama sisi wodi ya watoto, tunatoa shukrani, tunawashukuru na tunaombea moyo mliokuja nao endelee hivyo, sababu ya watoto ambao kuna vitu vingi wanapata vinawasaidia. Hatuna la ziada zaidi ya kusema asanteni na karibuni mara kwa mara. Mtazamaji, lakini thamani ya kitendo hiki haipimwi kwa maneno ya waliofika, inapimwa pia kwa wale waliowakuta. Kwa wazazi, ziara hii imekuwa zaidi ya kutembelewa, imekuwa ujumbe wa faraja. Kwa majina naitwa Mariam Salim Chengo. Tunashukuru kwa zawadi hizi Mungu atuletea, kwa sababu wengine hatuna msaada. Mungu awajalie pale mlipofungua, Mungu aendelee kuwazidishia. Asante sana. Kwa majina naitwa Sababu Yusufu, natokea Mtonga Juu. Kwanza kabisa tunashukuru kwa zawadi hizi ambazo mmetuletea, mmetujali, mmetuthamini, mmetukumbuka. Asanteni sana, na tunaombea tena mje kwa wakati mwingine ili mweze kutusupport sisi ambao tuko hospitalini. Tunashukuru. Tulipokuja nilifika jana jioni, hali yake haikuwa nzuri kwa sababu alikuwa anashindwa kupumua na alikuwa anakohoa sana, lakini kwa sasa kama vile mnavyomuona anaendelea vizuri, kachangamka na hata kula pia ameweza. Mtazamaji, baada ya kutembelea wagonjwa, zoezi likahamia kwenye jambo jingine lenye kugusa maisha moja kwa moja. Ni uchangiaji wa damu. Damu ni sehemu muhimu ya huduma za afya. Inahitajika kwa wagonjwa wanaopoteza damu, wanaofanyiwa upasuaji, waathirika wa ajali na wagonjwa wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo chupa moja ya damu inaweza kuwa tofauti kati ya kusubiri na kuendelea kuishi. Kiujumla, sikuwahi kufanya zoezi la uchangiaji damu, lakini nimeshawishika baada ya kugundua kwamba watu wengi wanahitaji sana kwenye swala la damu. Kwa hiyo katika kuadhimisha miaka 65 ya Jeshi la Magereza, nimejitolea ili kuwachangia wenye uhitaji ili kuwasaidia katika changamoto wanazopitia mama wajawazito, watoto wadogo na ndugu mbalimbali. Ushauri wangu ni kwamba vijana ambao tuko katika age tunaweza kusaidia wengine. Kwa hiyo kiujumla watu tujitolee ili tuweze kuwafikia watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu namna tunavyojitolea kuna watu ambao wengi tunawagusa na kuwasaidia.
Natoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wamama na watoto. Nimeguswa kwa sababu katika nchi yetu bila mama sidhani kama itaendelea. Kwa hiyo mama ndio nguzo. Ndio maana nimeguswa, na nimeguswa kwa sababu napenda kuwasaidia wamama wenzangu pamoja na watoto ambao ni kama taifa letu la kesho. Kwa hiyo tunapochangia damu tunasaidia taifa la kesho. Kwa watu ambao wapo mitaani katika familia zetu, ni nzuri zaidi serikali za mitaa zikawashawishi wananchi kwa umoja ili waje kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wamama na watoto. Mtazamaji, wa hospitali ya Magunga, damu si msaada wa siku moja, ni hitaji linalojirudia, na ndiyo maana kitendo cha magereza kimepokelewa kama mchango wenye thamani. Changia damu kwa maisha. Kwa hiyo kama jeshi la magereza sio sehemu tu ya kufundisha nidhamu kule magereza, lakini pia wameshiriki kwenye shughuli ya kijamii ya kuokoa maisha. Kwa kweli sisi kama hospitali kwetu ni jambo kubwa sana. Tunashukuru na kuipongeza sana jeshi la magereza kwa hatua hiyo, kwa sababu moja ya changamoto tunazokutana nazo katika utoaji wa huduma afya ni pamoja na vifo vya kina mama wajawazito kutokana na ukosefu wa damu. Sasa na hapa barabara kubwa imepita ambapo hospitali yetu ya wilaya iko pembezoni mwake. Kwa hiyo ajali nyingi zinaihusu sana hospitali ya mji Korogwe. Kwa mfano, ukiangalia robo iliyopita tulikuwa tumepata unit 90. Unit 90 ambazo ni sawa na lita, zinaweza kuwa lita kati ya lita 20 mpaka 30. Kwa kweli ni pungufu sana kutokana na uhitaji. Kwa hiyo tunapopata watu wanaochangia damu kwa makundi hivi, inakuwa imerahisisha upatikanaji wa damu kwa wingi kuliko ile ambayo mtu anapokuwa amehudumiwa kwa damu baadaye aje arejeshe, na watu mmoja mmoja wanaojitolea kwenye jamii. Haitoshelezi sana kama tulivyopata wachangiaji kwa makundi kiasi hiki. Kwa hiyo tunaomba hata taasisi nyingine, kuna jeshi la polisi ni wenzetu, kuna walimu ni wenzetu, kuna watumishi wa taasisi nyingine pia, wakija kwa makundi hivi inakuwa ni rahisi zaidi kupata damu ambayo inatosheleza. Mtazamaji, ujumbe wa hospitali ni mmoja: damu inahitajika, na anayechangia leo huenda akawa sababu ya mtu mwingine kuiona kesho. Maadhimisho ya miaka 65 yamewapa askari wa magereza wilaya ya Korogwe nafasi ya kuonesha upande mwingine wa utumishi wao, upande unaosema kwamba jukumu la kulinda jamii linaweza pia kuambatana na kuitumikia jamii. Mtazamaji, miaka 65 inaweza kuhesabiwa kwa namba, lakini thamani yake hupimwa kwa matendo. Kwa hapa wilayani Korogwe, miaka 65 ya jeshi la magereza imeacha alama katika usafi wa hospitali, katika tabasamu la mtoto, katika faraja ya mzazi, na katika damu iliyotolewa kwa ajili ya kuokoa maisha. Leo wamefagia hospitali, wamewafariji wagonjwa na wamechangia damu. Kesho huenda damu hiyo ikawa katika mwili wa mtu mwingine ambaye hawamjui, mtu ambaye hawajawahi kukutana naye, lakini ambaye maisha yake yanaweza kuendelea kwa sababu ya kitendo chao. Na hapo ndipo maana halisi ya matendo ya huruma ilipo. Miaka 65 ya magereza si kumbukumbu ya muda uliopita pekee. Ni miaka inayopata maana mpya kila inapogusa maisha ya mwanadamu. Kwa nukta hiyo sina la ziada. Mtayarishaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi, Maretini Mhina.